بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد خير الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته إلى يوم الدين. أما بعد. Mheshimiwa mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Hamid Masud Jongo, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri kuu Sheikh Hamisi Mataka, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Al-Hadi Musa Salum, Mheshimiwa katibu wa Mufti Sheikh Musa bin Ahmed bin Juma Al-Buhri, Mheshimiwa mdhamini wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Mzee Nzoa kutoka Iringa, Mheshimiwa naibu katibu mkuu dini Muhammad Khamis, mashekhe wa mikoa mliokuja, Sheikh Mustafa, Sheikh Gilango, Sheikh Mangochi na mashekhe wa wilaya zote za Dar es Salaam mliopo, wageni waalikwa, mwenyekiti wa jumuiya ya kina mama Tanzania Mama Shamim Khan na mgeni wake kutoka Tanga na wakina mama wote mliohudhuria kwa ujumla, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo kama walivyotangulia kusema wasemaji wetu waliopangwa kusema, na kama alivyoeleza Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Al-Hadi Musa Salum, mimi nizungumze ncha fupi tu juu ya tukio hili la mwaka mpya wa Kiislamu. Mwaka wa Kiislamu ulipatikana kunako mwaka wa 17 al-Hijra katika zama za ukhalifa wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Kwa nyuma kulikuwa hakuna mwaka wa Kiislamu. Tukio la mwaka wa Kiislamu na Waislamu kuwa na kalenda ya Kiislamu, tukio hili limetokea katika zama za uongozi wa bwana mkubwa Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, na kulikuwa na sababu zilizopelekea kuingia katika kutafuta Waislamu wawe na kalenda yao. Lakini kabla ya hapo kulikuwa na kalenda nyingi zilizotangulia kabla ya Uislamu. Moja ya sababu hizo, mmoja katika masahaba waliokuwako katika zama za Sayyidina Umar ridwanullahi ta'ala alayhi majma'in, alimweleza kumshauri kiongozi mkuu wa Waislamu Sayyidina Umar ibn al-Khattab kwa kumwambia, zinatujilia sisi barua nyingi kutoka sehemu mbalimbali, lakini hazina kitu kinachoitwa tarehe, inakuwa haijulikani. Na ilikuja barua inayozungumza shughuli itakayofanyika katika mwezi wa Shaaban, ikakanganya kwamba Shaabani ipi, Shaabani iliyopita au Shaabani tulionayo sasa au Shaabani ya mwaka ujao. Ayu Shaaban, al-madhi au alladhi nahnu fihi au al-ati? Ni Shaabani ipi? Mbona hakuna maelezo yenye ufafanuzi kwamba ni Shaabani ya mwaka kadha, tarehe kadha? Da'u linnasi ma ya'rifuna, wawekeni watu mambo wanayoyajua, sio mambo yenye mkanganyiko kiasi hiki. Hiyo ilikuwa ni moja ya sababu. Lakini mmoja katika masahaba alimweleza Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu kwamba nimeona mimi al-Yaman
wana utaratibu mzuri sana. Wana utaratibu wa jambo lao, wanaliandika ilikuwa mwaka kadha, mwezi kadha, siku kadha, tarehe kadha. Wana kitu wanakiita at-tarikh. Si vibaya kama Waislamu tutakuwa na jambo kama hili. Sayyidina Umar likamkaa jambo lile katika kichwa, akawakusanya masahaba. Hizi ni baadhi ya sababu. Akawakusanya masahaba akiwemo Ali karramallahu wajha, Sayyidina Uthman na wengine wengi. Kaambia kuna jambo hapa linafaa na sisi tuwe nalo, akawaeleza na wao wakaliona jambo zuri, wakapitisha kwamba kuwe na tarehe au kalenda ya Kiislamu. Walipopitisha kuwa na kalenda ya Kiislamu, ukawa na mjadala mrefu kwamba kalenda ya Kiislamu ianzie kufuatana na tukio lipi. Tukio gani ambalo ndio litapewa jina la kalenda ya Kiislamu? Wakaweka mambo kama manne hivi muhimu. Wakaweka kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakaweka tukio la mab'ath, kupewa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakaweka tukio la kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakaweka tukio la kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda katika mji wa Madina. Wakajaribu kuangalia katika upande wa mazazi ya Mtume, wakaona kuna mgogoro wa tarehe kamili ya mazazi ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakatazama kupewa kwake utume, tukio la kupewa kwake utume, wakaona pia kuna mgogoro. Wakaangalia tukio la kufa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaona tukio hilo likiwekwa kwamba ndio tukio la kushikia kalenda ya Kiislamu, litajadidisha huzuni kwa Waislamu. Kila linapoingia mwaka, Waislamu wanapata huzuni sana, na huzuni kubwa ya kumkosa mtume wao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakalizungumza tukio la kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina. Kila mmoja katika wao alikubali kwamba ile tukio lililokuwa zuri na linalofaa kupewa kalenda ya Kiislamu. Na Sayyidina Umar kwa ile furaha yake akasema maneno yafuatayo: al-hijra farraqat baina al-haqq wal-batil, kwamba al-hijra, kuhama Mtume kutoka Maka kwenda Madina, ni jambo ambalo limetenganisha kati ya haki na batil. Kwa hiyo jambo hili linafaa sana, na tukio hili linafaa sana kupewa kalenda ya Kiislamu. Na ndio leo tunasema hii ni kalenda ya Kiislamu al-hijra. Wakatazama jambo jingine, ni mwezi gani unaofaa kuwa ndio mwezi wa kwanza, kama ilivyo miaka mingine. Mwaka wa kizungu mwezi wake wa kwanza Januari. Je, Waislamu mwezi wake wa kwanza utakuwa ni mwezi gani? Wakafanya mjadala mrefu, sitaki kuusardi hapa, muda hatuna vizuri, lakini wakakubaliana kwamba kalenda ya Kiislamu ianzie katika mwezi wa al-Muharram au mfungo 4. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya aya zilizosomwa na zikaelezwa, hata Sheikh mkoa amegusia, minha arba'atun hurum. Katika hiyo miezi 12 kuna miezi 4 iliyo mitukufu zaidi. Mwayo ni Muharram. Mwezi wa Muharram ndio mwezi uliokuwa na makubaliano kwa masahaba, huo ndio mwezi wa kuanzia kalenda ya Kiislamu. Nini falsafa yake? Falsafa yake ni kwamba Waislamu waanze kalenda ya Kiislamu katika mwezi mtukufu katika ile 4, nao ni mwezi wa Muharram, kisha wamalizie mwaka katika mwezi ambao kwamba ni mtukufu, nao ni mwezi wa mfungo 3 Dhulhijja.
Kwa hiyo unaanza mwezi mtukufu ambao ndio unaanzisha kalenda ya Kiislamu, unaanza mwaka wa Kiislamu na mwezi mtukufu na unaishilia na mwezi mtukufu. Unaanza na Muharram, unaishia na Dhulhijja, au unaanza na mfungo 4 unamalizia na mfungo 3. Hiyo miezi yote miwili imo ndani ya kipande cha aya kinachosema minha arba'atun hurum. Ndugu Waislamu na wale wanaotuona na wanaotushuhudia katika tukio hili la leo, hizo ndio sababu kwa maelezo ya ufupi juu ya kupatikana kalenda ya Kiislamu. Ingewezekana kupatikana swali kwamba kwani kalenda ya Kiislamu yapatikana vipi? Inawezekana ikapatikana fikra kwamba kalenda imeanzia katika kuhama mtume. Kuhama mtume ni tukio tu. Kalenda imejadiliwa katika zama za Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Lakini tunajifunza nini katika tukio hili ambalo liliwakusanya Waislamu chini ya kiongozi wao Sayyidina Umar na kujadili? Moja ya faida ambazo tunazipata kwamba Waislamu wanaweza wakakaa wakajadiliana juu ya mambo ambayo yana maslaha na dini yao, juu ya mambo ambayo yana maslaha na dunia yao, juu ya mambo ambayo yana maslaha kwa maendeleo yao, wanaweza wakakaa wakajadili. Na pia tunapata faida nyingine ya kwamba si lazima jambo zuri liwe limetokana na Waislamu tu. Yawezekana pia kukawa kuna watu wengine wana jambo zuri, Waislamu hawajazuiliwa kuliiga jambo lile muda wa kuwa lina maslaha na halipingi sheria na haliendi kinyume cha Uislamu. Kwa mfano, jambo hili la kalenda lilikuwa haliko katika Uislamu na watu wamewaona watu wengine wakitumia kitu kinachoitwa kalenda, na Waislamu wakaona wawe na kalenda yao. Na leo tuna kalenda hii tuliyokuwa nayo. Tunataraji Mwenyezi Mungu atujalie tuingie katika mwaka huu 1442 baada ya kumaliza mwaka huu 1441. Si vibaya kuiga, na ndio maana ndani ya Qur'an kuna sehemu nyingi sana ambazo zinatia msaada katika kuielewa Qur'ani inayotokana na watu wasiokuwa Waislamu. Kuna namna ya maneno yanayopatikana katika aya ambayo yanahitaji irabu, yanahitaji maelezo ya kibalagha, yanahitaji maelezo ambayo ya watu wa lugha, kisha msaada ule ukaenda ukatafutwa katika ubeti uliosemwa na mtu asiyokuwa Muislamu. Kwa mfano, mtu mmoja kueleza dhamiri ya watu wawili. Haya ni mambo ambayo kwamba yanahitaji ujue elimu hizi za ala. Lakini wako watu katika zama za jahiliya kama Umru'ul Qais, anamzungumza mtu mmoja lakini ameleta dhamiri ya watu wawili, kama ule beti wake unaosema qifa nabki min dhikra habibin wa manzili bisiqtin liwa baina ad-dakhuli fahawmali, mpaka mwisho. Ile qifa anaambiwa mtu mmoja lakini dhamiri ya watu wawili. Sasa namna gani utaifasiri Qur'ani? Zimekuja aya nyingi, muda sina kueleza, ambazo zinazungumza amri inayowaelekea watu wawili lakini anayekusudiwa ni mtu mmoja. Hii ni kuonesha kwamba si vibaya kupata msaada wa nje lakini ambao unaleta maslaha katika Uislamu. Kinachoangaliwa ni maslaha, wala hakuangaliwi kitu kingine. Waislamu, wasia wangu katika hadhara ya leo, Uislamu ni dini inayoangalia maslaha, na kwa sababu ni dini inayoangalia maslaha, ni dini vile vile inayokwenda na mazingira. Na ndio maana Qur'ani tunasema inafasirika kila siku kwa upya wake, na itaendelea kufasirika hivyo hivyo ila qiyam saa, mpaka siku ya kiyama bado Qur'ani inaweza ikafasirika kwa mazingira ya wakati ule. Na ndio maana utaona shauri la kukaa na kujadili swala ya kalenda ya Kiislamu ni swala lililokuwa linakwenda na mazingira ya wakati ule. Kwa mazingira tulionayo kwa sasa yanahitaji tuwe na amani, yanahitaji tuwe na utulivu, yanahitaji tupendane, yanahitaji tushirikiane, yanahitaji
tuipende nchi yetu vile vile, kwa sababu kuipenda nchi ni kujipenda mwenyewe. Kuipenda nchi ni kutaka kuleta maslaha ambayo yana manufaa kwa watu wote wa Tanzania wote wakiwemo Waislamu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe mwaka huu uwe ni mwaka wa kheri, uwe ni mwaka wa baraka, uwe ni mwaka usiokuwa na matatizo. Atuondoshee maondo, atuondoshee mitihani, atuondoshee makero, aturuzuku riziki iliyokuwa halali, isiyokuwa na taabu katika kuitafuta na isiyokuwa na ubakhili katika kuitoa, na tukufirie madhambi yetu. Mwaka huu ukiondoka uondoke madhambi yetu, na mwaka unaoingia uingie na baraka hizo. Mwenyezi Mungu atufirie.